Yes bwana, mara ya mwisho tulikuwa hapa kuangalia juu ya nyota wa kimataifa wa Burundi Jean-Claude Girumugisha. Yes, na tuliangalia story hii kwa ukubwa zaidi tukieleza kwamba anahusishwa na klabu mbili za Tanzania. Of course kuna klabu nyingi ambazo zinamhusisha katika ligi mbalimbali ikiwemo Austria kule barani Ulaya, ikiwemo Afrika Kusini, lakini pia kule Algeria, hususan klabu ya CR Belouizdad, lakini pia ndani ya Tanzania klabu za Simba na Yanga zote zilikuwa zikihusishwa naye. Sasa basi nyota huyu wa kimataifa wa Burundi ni nyota halali wa klabu ya Al Hilal na bado ana mkataba wa miaka miwili umesalia katika mkataba wake. Mara ya mwisho tuliangalia situation yote ilivyokuwa kwa maana ya mkataba ambao bado yuko nao, lakini tukaangalia safari yake ya alipotoka mpaka hapa alipo leo. Tukaenda kuangalia pia na eneo la kiufundi, ni mchezaji wa aina gani. Sasa klabu ya Al Hilal wanafahamu kabisa kwamba huyu nyota ambao wako naye ni nyota hodari, ni nyota mzuri ambaye katika season hii amekuwa na performance bora kweli kweli, namba zake zinaongea. Girumugisha namba zake, amefunga magoli 12 na akiasisti mara 11 katika season hii akiwa na Al Hilal. Huu ni mjumuiko wa mabao 23 jumla ambayo amehusika nayo katika season hii akiwa na miamba hii. Lakini kama haitoshi, ni nyota ambaye amecheza pia michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika, hivyo mchango wake ni mkubwa na experience yake imeanza kutosha. Sasa basi, story kubwa leo ukiachana na hiyo ni juu ya klabu ya Al Hilal. Klabu ya Al Hilal yenyewe imeweka wazi kwamba mtu yeyote ambaye anahitaji huduma ya mchezaji huyo Jean-Claude Girumugisha basi atenge kiwango cha dola za Kimarekani USD milioni 1.5 zinahitajika hizi hapa, USD milioni 1.5 ili aweze kumchukua. Ikumbukwe bado na contract ya miaka miwili, aliingia kwa mkataba wa miaka 4 mwaka 2023-24 ikiwa ni msimu wake wa kwanza, 24-25 ikiwa ni msimu wake wa pili ambao ndo huu umemalizika, 25-26 ni msimu wake wa tatu, na 26-27 itakuwa ndo anamaliza. Sasa basi wameweka kiwango cha shilingi milioni 1 cha dola za Kimarekani milioni 1.5 kwa yeyote ambaye anamhitaji Jean-Claude Girumugisha. Haijalishi iwe Europe kwa maana huko Ulaya ambako anahusishwa nako kwenye taifa la Austria, iwe Afrika Kusini, iwe Algeria ama Tanzania. Sasa basi, kiwango hiki cha fedha kwa maana ya dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa sawa na shilingi ngapi kwa fedha za Kitanzania? Hii tukija kwenye Tanzania shillings tunapata zaidi ya Tanzania shillings milioni 3.8 plus. Ndio maana kasema ni zaidi ya shilingi, kumradhi hapa ni bilioni 3.8. Yes, hiki ndio kiwango cha gharama zake kwa maana fedha za Kimarekani, hizi ni fedha za Kitanzania. Sasa ukiangalia kwa umri wake, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza thamani ya mchezaji. Umri wa miaka 20, potential yake ambayo yuko nayo inaonekana kuwa bora kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda anazidi kuperform. Kwa hiyo hivyo vyote unaviaccommodate humu ndani. Lakini kama haitoshi, ni mchezaji ambaye ametokea kwenye taifa la Burundi. Burundi ni miongoni mwa mataifa ya hapa Afrika Mashariki na Kati ambayo yako trusted, yanaaminika katika maeneo mbalimbali mengine, pengine hata nje ya Afrika, kwa sababu limeshawahi kutoa nyota ambao wamewahi kufika katika maeneo mengine mbalimbali. Yaani kuna Warundi ambao wamewahi kucheza katika klabu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi tumeona yupo Yusuf Nyange ambaye alicheza pia Vitalo, yupo huko Burundi. Alicheza Aigle Noir, yuko huko Burundi. Lakini Saidoni Wazonkiza Nyange yupo Ufaransa, Nice. Saidoni Wazonkiza amewahi kucheza pia Ufaransa. Berahino ambaye alitoka Burundi akiwa mdogo kabisa na mwenyewe pia amewahi kucheza ligi kuu ya England. Kwa hiyo ni taifa ambalo lipo masikioni mwa
mwa wapenzi wa soka kwenye baadhi ya wachezaji. Halijafanikiwa sana kwenye huo mstari, lakini ni taifa ambalo linaaminika kwamba wanaweza kutoa mchezaji mzuri ambaye anaweza kuperform vizuri. Kwa hiyo Jean-Claude Girumugisha thamani yake ndo hii kwa yoyote ambaye anamtaka. Sasa kitu gani ambacho kimefanya thamani yake kuwa hivi? Tulishawahi kuzungumza. Kuna situation ambayo inachagiza thamani yake kuwa hivi. Klabu ambayo imetokea, nakumbusha tu kwamba klabu ambayo imetokea, huyu bwana ametokea kwenye kikosi cha Aigle Noir. Hii ndio klabu ambayo ilikuwa inamiliki. Aliwahi kucheza kwenye kikosi cha Magara Young Boys ya huko Burundi, lakini alikuwa anacheza hapa akiwa mchezaji wa Aigle Noir. Alikuwa akicheza hapa of course walimtoa hapa, lakini baada ya kumsajili akawa amecheza hapa kwa kipindi, baadaye akaenda kucheza Aigle Noir kwa kipindi kifupi. Pia akatoka akaenda kucheza Vitalo ya Burundi, na Vitalo alienda kucheza kwa sababu iko Bujumbura, na Bujumbura ndiko ambako alikuwa anasoma kwa kipindi hicho, alikuwa yuko chuo. Kwa hiyo amecheza Vitalo na baadaye ndo akaenda Hilali. Sasa baada ya kufika Hilali, kwenye kipengele cha mkataba wa Jean-Claude Girumugisha pamoja na Hilali kwenye makubaliano pamoja na Aigle Noir, walikuwa wamekubaliana kuwepo kuna sell on clause, yani hawa Aigle Noir wapate fungu endapo mchezaji atakwenda mbali zaidi, atakwenda mbele zaidi. Na hapa niliwahi kuzungumza kwamba wenyewe Aigle Noir wanatamani kuona huyu mchezaji akienda mbali zaidi ili wao wapate fedha. Wanafahamu kwamba kandanda yetu au mazingira ya huku kwetu kwa maana ya Afrika Mashariki, uwezo wa kulipa fedha nyingi kwa daraja ambalo wanalitarajia pengine usipatikane. Kwa hiyo wanatamani biashara ifanyike kwenye taifa ambalo lina msuli zaidi ili waweze kupata fedha nyingi. Sasa kwa sababu Hilali wanapokea milio mingi, wanapokea kengele nyingi ambazo zinahusishwa na mchezaji wao Jean-Claude Girumugisha, walichoamua kukifanya ni kuweka price tag. Yeyote anayemhitaji aje na hili fungu, kwa maana dola za Kimarekani milioni 1.5, zaidi ya bilioni 3.8. Sasa basi, chama lako linaweza, wewe shabiki wa Young Africans, wewe shabiki wa Simba Sports Club, chama lako lina uwezo kuingia kuingia mfukoni likatoa bilioni 3.8 kwa ajili ya kuleta hawa wachezaji. Ukija kuangalia total price au value ya vikosi hivi vya Simba na Yanga unakuwa vina range kwenye bilioni 6, sometimes bilioni 7. Huyu mchezaji yupo kwenye bilioni 3.8. Makadirio unaweza kusema bilioni 4 inakaribia kwenye bilioni 4. Kutoa fedha kama hii kwa maana bilioni 4 kwenda kusajili mchezaji mmoja, kwetu sisi hii ni changamoto kubwa kweli kweli. Ambao wanaweza kufanya hizi business ni klabu kutoka Afrika Kaskazini, kwa muktadha wa Afrika, kutoka Afrika Kaskazini. Tena ni baadhi ya klabu zinazoweza kufanya biashara ya fedha hii, lakini kwa huku kwetu sioni kama kuna klabu inaweza kufanya business ya aina hii. Lakini mwenyewe Girumugisha ni mchezaji mwenye quality, ana daraja la ubora wa aina yake. Watanzania wengi wanamfahamu Jean-Claude Girumugisha kutokana na ubora wake, hivyo pengine hawapati wasiwasi kwa maana ya uwezo wake, ila wanaweza kupata wasiwasi kwa maana ya fedha ambayo imewekwa na wenyewe Al Hilal kwa ajili ya kumchukua nyota huyu wa kimataifa wa Burundi. So hii ndio situation ya Jean-Claude Girumugisha mpaka sasa tunapozungumza, lakini bado ni mchezaji wa Al Hilal, na Hilal wenyewe wanatamani kuendelea kumkeep kuwa naye. Ikitokea mtu amefika au mzigo, basi wataifanya biashara kwa kumruhusu aende. Ni fedha nyingi kweli kweli. Je, chama lako linaweza kulipa fedha hii kwa ajili ya mchezaji mmoja? Unaweza kushare hapo, ukatoa comment yako katika comment section. Mimi ni Gharib Mzinga na hii ni Mzinga Sports.